kata ini ndiramenya ni wonire salmon ni waheiro ru ri urenda uthaithu nigetha uge kana urenda wiko ati uma tajera kwasa ni ugire mutuona niki uhuru ofurete o hana madaba ohanete madathi ma bama acha hata nifure kama matasi hata hiyo ya bomba sizi ya bama sijui kitu gani unasema na kulisa hivi mtosi na kulisa roho safi lakini kama leo kutawaka moto kuwake we ni nini niki kiuru nawe sijui pole umuthi woka na kiri utono agiuka ngicio urauga ngiri 10 ona ndiragicienda na ndithani tirira ndiracuhaga na inyui ohoro wa ati muka giko etu tunyamu haha tuthegethege I need money. Nida besha. Nida kuhigulire murango wa mbia. Ni besha ni ndireda. Na ni haki yako hiyo. Chief. Mwiru na kulisa swali moja. Hii nguo yangu ni kunona na naona ama ni kukonda na konda. Na useme tu kitu ya ukweli kutoka chuo mbinguni. Hilo unajua tu unaona nyaboke yako. Wewe ni kunorora nora. Eh, na ela gari tikiroko. Ithe ndiona hau thiini na mamu ni akurire. Ogo ni kuonania ni ukuhingurite bagi ya mamu wanyu. Ni ngurire. Ni ukuhingurite bagi. Mwiyirake. Ungania ni gari twakinya. Tutangia ngutha ngutha. Ni ugutha ngutha gently. Hala. Gently guko ni thibitari. Eh. Ino ni thibitari niguo tuki gutha ngutha kana ni kuhoya kuhoyaga hau ni tuku interrupt mahoya. Ni mugutha ngutha tari andu mathomete ni mwaigua. Tondu eko gotoruma. Ikomoruma ni kumwira ma. Na by the way mwagira kigoku. Ni gwaku. Mwiru ndirakwirire na nithoire ngwiraga. Ni ciuria ciuri mutugacoko njuria ta icio. Otherwise kora kora sokire wira. Kageto tigo gure. Ni gwadaringo. Orera. Uhuriri uhuriri utige haha. Mi ndie kusema leo. Kusema leo kusema leo kusema ndu. Tamenya ona mamiona kabaka borogo twiri irari haha. Ona igu ndirani ona wakihura hukire guku riu. Officer. Ni ni umakagie muno. Riu ni kiureka haha. Wa mure hewa choka wikira haa wika hati. Chibu amenitisha kuku. Sijui nitoe wapi kuku na mayai sijui yote ati sijui kasalie kwake sijui kitu. Yaani leo nimeamuka na kisirani hata nimeshindwa maisha yangu ni wapi? Dunia isimame inishukisha mimi niende kama ni binguni niende badala ya kukaa Nairobi na mashinda ama nirudi Nyangwisi. Sore nyaboke mududu. Patie chai kidogo watu nasikia tu atababu inauma uma kidogo tu. Na ginya ni ujue wega fie ni wewe ginya kirao ni giakwa. Na ni uyu ndina uhoti wa uguteithia. Nikiondoka shipo. Niri ungijehokera cigana nigetha hote kurutira wiro cio wothe. Shipo. Leke gothirie to ndaigwa ni ukura ri. Ni igana ria 40. Icio ciiguru ri. Ni cia mahuthiro makwa, mangithi kumwetha, ndi nyuaga soda, ndi katia, tondu gutire kindu na kimwe hau hau. Mathi ni ikare thi kagendo ni ikare ha twambe tucire. Macio maundu ni ajikie. Ajikie riu. Na ni ahurire nyamboke. Apana. Kage ndo kanyaga hapa. Uwe kanyaga ni utari na balance. Na etu yoko goa. Kaji maudu ni meri. No, utaithi wa kuru ni uduwa. Oko ni daishi, chuma giri mirongo hiri. Ogeko ni go dhiyo huo. Kukani uduwa ginya taimu yeo. Ne giri mirongo ena. Ni giri tia kwa ma. Anari, anari, anari. Na kona tu itu. Na todu. Ya vikia goa ni utu. Ni ma. Lu mau lu lu kemarin, kau nak kata turah hitan dia hidi lagi. Nanti kau hitan itu hitan lagi. Kan ni ojek dari mudu sio. Nak, ni orang itu dari itu tua kau. Lu muri kau sio. Lu. Ia turah itu karena aku para para ini ni, begal ini. Agamat itu kau gua, matu negara bahasa ini. Tapi dia korai. Tolong ikut gua mahu tika nolak dari ini ni. Yes yes yes. Welcome doctor. Lu beri. Di mana siapa dia nasi? Mudo mudulio dia nak kumpul dia nak. Onaknya nak dia nak otak kerak kerakui.